Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe huko. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo nzuri kabisa ambayo ni siku ya Pasaka, ni siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini habari njema, moja ya kazi zilizompeleka msalabani ni kufanyika maskini ili sisi tuwe nani? Ni moja ya kazi ambazo Mungu alitupenda sisi kama watoto wake. Akasema hawa kwa sababu nawapenda, hawatakiwi kuishi katika hali ya umaskini. Wanatakiwa wawe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafanya mambo mazuri. Kwa hiyo Mungu akaona kabisa si kudumu katika umaskini, na mimi nimekaa na mwanangu mbinguni. Akaamua kufanyika mwili na akamtoa mwanaye, akaja akafa ili sisi tufanyike kuwa matajiri. Hiyo iko Wakorinto wa pili 8 na mstari wa 9. Naweza mkawawekea wakaona. Kwa hiyo sikalili kwa kupigwa kwake nimepona. Umepona kweli, lakini natakiwa na kwenye umaskini utoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue kabisa kwa kupigwa kwake nimepona, lakini na umaskini nimepona nao. Maana umaskini nao ni ugonjwa. Inatakiwa ukatae. Tunaelewana matajiri? Sawa. Sasa mimi nina ushuhuda. Ushuhuda wangu sio mrefu sana, majina wameshanitambulisha na mimi sio mgeni kwenu. Nafikiri ni mwenyeji, na ambao ni wageni habari zangu nafikiri mnazijua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi swala la kwanza nitakaloenda kushuhudia ni kuhusu safari yangu ya maisha. Maana ni shuhuda nyingi, sasa nitashuhudia moja moja kadiri ya muda ambao nimepewa. Lakini baada ya hapo kwenye ushuhuda kuna na somo. Kama utapenda kuandika unaweza kaandika. Ushuhuda wangu unazungumza kwa nini Mungu anataka tufanikiwe. Kwa nini Mungu anataka tufanikiwe? Mungu anataka tufanikiwe kwa sababu anachukia umaskini. Mungu hapendi umaskini. Kuna ajenda za Mungu zinatakiwa zikamilike kwa kupitia fedha. Maombi yanafanya kila kitu, lakini fedha kuna baadhi ya vitu vinatakiwa. Watumishi wengi wa Mungu, baba zetu wa kiroho wametufundisha. Huwezi kuwa unadaiwa kodi ukanena tu kwa lugha na mwenye nyumba akakusamee. Aya, siku hiyo akakuacha miaka 5 ukasema Mungu nampiga upofu. Kinachotakiwa pale ni kodi, ni pesa, sio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinataka pesa, kuna vitu vinataka maombi, kuna vitu vinataka mfungo, na kuna vitu vinatakiwa uhakikishe ya kwamba pesa ipo, maombi yapo, mifungo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukia umaskini, lakini Mungu hamchukii maskini. Mungu anampenda maskini, ndio maana amemtoa mwanae wa pekee afe kwa ajili yetu ili sisi tutoke kwenye aibu ya umaskini na tufanyike kuwa matajiri. Kama hilo neno la Wakorinto wa pili mmeliweka mtumishi wa Mungu, nafikiri mmeona Wakorinto wa pili 8:9. Hicho ndicho kitu ambacho mimi kilinifanya nikaamua kuokoka baada ya kuwa nasherekea Pasaka nyingi lakini sina matokeo. Nikasema hapana, sasa natakiwa niokoke ili na mimi nije nifanyike tajiri, kwa sababu wokovu ndio utanipa uhalali wa kuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ukisoma Yohana 1:12. Kisoma Yohana 1:12 utasherekea Pasaka nyingi, ila bila kujua uhalali bado utabaki kwenye changamoto yako. Kwa hiyo mimi nikaamua kuokoka. Hapo tunaenda sasa kwenye ushuhuda, safari yangu ya wokovu. Nikaamua kuokoka.
Baada ya kuokoka nikaanza madarasa ya neno la Mungu. Maana kuokoka ni kupata ufunguo kama kiingilio ya kwamba tayari baba amefundisha ya kwamba tayari mimi ni mwana wa nyumba hii. Lakini kuwa mwana wa nyumba ile haikupi funguo ya ufalme wa utajiri. Unaupataje huo ufunguo? Lazima ukubali kujifunza ili uijue kweli na kweli ikuweke huru. Umewawekea hilo andiko Yohana 1:12? Tayari. Na baada ya kuanza hayo madarasa ndo nikaitafuta kweli Yohana 8:32. Yohana 8:32. Anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Uhuru moja ya kuwa huru ni kuwa huru kifedha. Kama una fedha wewe bado ni mtumwa ujao wa huru. Mtanisamee, sio mimi, ni neno la Mungu. Lazima uwe na uhuru wa kifedha. Mtu aliye huru unaweza ukaamua leo naenda kula Serena. Leo naenda kula Kilimanjaro hoteli. Nini kinakufanya uende? Ni kwa sababu uko huru na uhuru wa kifedha. Kama una uhuru wa kifedha lazima uchague genge la kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na sio utukufu wa Mungu. Leo ni Pasaka, nataka tule chakula kizuri. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapata fedha. Hii semina ni ya matajiri. Naamini kila aliyekuja hapa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyekuja hapa ni nani? Kwa hiyo hakikisha unajifunza madarasa. Haya masomo siende nayo kwenye notebook ukayaweka. Nenda na haya masomo yarudie. Ukiona nyumbani kuna watoto, kuna kero, njoo kanisani peke yako, kesha, funga, omba. Ukiwa peke yako rudia haya masomo kwa utulivu. Mwambie Mungu, siku ile Pastor Francis anasema ile inaenda inashuka, inafanya hivi. Kwa nini na mimi naenda na uchumi unashuka? Kila nikipata hela ndo shangazi amekufa, ndio mjomba ameugua, ndio nani kafanya hivi. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Hakikisha wewe mwenyewe unajipa homework. Sawa? Usiandike ukayaacha kama yalivyo. Itafute kweli ili uwe huru. Na kweli inatoka kwenye neno la Mungu. Na hili neno la Mungu ndo haya madarasa ambayo mimi niliyafuatilia baada ya kuokoka. Maana kuokoka, uokovu ni kwa wote. Lakini kutofautishwa ni hatua za wewe mwenyewe kutaka ya kwamba nataka kuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia baba hapa Pastor Langula ya kwamba vyumba ni vingi. Ukishaokoka ukaingia, vyumba ni vingi. Ni wewe mwenyewe kuchagua unataka chumba gani. Lakini chumba cha fedha ni cha muhimu. Hata ukichagua chumba cha uchungaji, chumba cha fedha ni cha muhimu. Hata ukitafuta kuwa shemasi, chumba cha fedha ni cha muhimu. Hata ukichagua kuwa mtu wa aina yoyote ya kwamba mimi nitafanya usafi kanisani, bado chumba cha fedha hakiepukiki. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa chumba cha fedha ni kwa ajili ya watu maalum, asingetuambia kwenye Mambo ya Nyakati 29:12, Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza 29:12. Anasema utajiri na heshima utoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Unaona, utajiri na heshima. Ili uwe mchungaji mwenye kuheshimika lazima uwe na fedha. Uwe shemasi mwenye kuheshimika lazima uwe na fedha. Uwe mchungaji unayeweza kuwapa magari. Washirika wako wanakuja, ana shida, ni mchungaji ambaye unaweza kumwambia shika hela hii kafanye hiki na hiki. Nafikiri baba ni mfano, bishop. Anakuja mchungaji anampenda Mungu lakini hana hela, wewe unashika hela unampa. Au anakuja mshirika anataka kitu unampa. Anakuja mshirika ni mgonjwa ameandikiwa operation, unampa hela. Unamuombea lakini kwa sababu anaamini na kwenye operation unampa. Ila wewe unajua kabisa ya kwamba Mungu ameshafanya. Lakini unampa pesa ili ajue kwamba Mungu unayemsema ni Mungu wa utajiri na heshima. Na heshima yako itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo fedha ni muhimu, hata kwa mwanafunzi fedha ni muhimu. Uwe mwanafunzi mwenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo safari yangu ya madarasa ilinisaidia kumjua Mungu na kujua nini Mungu anataka kwenye maisha yangu. Maana niliwahi kuwa nafanya biashara mpaka nikawa namfuata Pastor Langula. Namwambia yani biashara imedrop. Mwisho nikaacha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikagundua ninachotakiwa mimi kukifanya. Sio kutamka matatizo kila siku ili nihurumiwe, na sio kutamka matatizo kila siku ili niwekewe mikono. Ni kuhakikisha namjua Mungu na agano lake kwangu binafsi. Kwa hiyo nikaanza kurudia yale yote niliyokuwa nafundishwa. Mimi nina madaftari yangu ya kama miaka 10 iliyopita. Huwa nayarudia yale masomo, nayarudia na yale masomo yanaendelea kunisaidia kila kukicha. Maana neno la Mungu ni lile lile, halibadiliki. Kwa hiyo madarasa ni ya muhimu sana. Neno la Mungu ni la muhimu sana. Utamwambia mchungaji akuombea, atakuombea, huwa hawakatai. Lakini bila wewe kuhakikisha unatafuta maarifa na neno la Mungu, utaombewa sana. Sikatai kuombewa, naamini katika kuombewa, lakini ombewa na wewe ukiwa na maarifa unayozidi kuyatafuta kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ushuhuda wangu wa pili ni madarasa. Safari yangu ya biashara sasa. Baada ya kuwa kwenye madarasa kwa muda mrefu, nikagundua ya kwamba utajiri uko kwa Mungu, lakini naanzaje? Sina mtaji. Nakumbuka siku nimeenda kuokoka kanisani pale. Alikuwepo Anti nilimuona jana kanisani. Alikuwepo. Anti, samani kama upo naomba unyanyuke. Popote ulipo Anti Kaama. Anti yule kule nyuma. Yule mkimfuata yule. Siku naenda kuokoka. Mimi naitwa Mama Azizi. Nilikuwa na ushungi. Nikaenda kuokoka, baba alinisubirisha kwenye jua. Mpaka nikamwambia kamwambieni ni dada yake. Nikakaa na yule mama pale nje. Namshukuru sana Anti. Jamani, kuna umuhimu wa kukaa na wageni pia. Anti angeondoka akaniacha, ningeondoka nikarudi nyumbani. Maana nilisubiri masaa mengi sana. Hadi angeondoka nikakosa mtu ningeondoka, lakini aliendelea kukaa na mimi. Mwisho wa siku baba akaniita mle ndani sebleni. Nikaenda nikaokoka. Nilivookoka mle kwenye ile nyumba, mpaka leo ni kanisa. Kwa hiyo wakati naanza safari ya hii biashara, Anti alikuwepo. Na siku naokoka alikuwepo. Kwenye madarasa, kwenye mkesha, baba alisema ni akina nani wanataka kuwa wafanyabiashara. Nikanyosha mkono. Una mtaji, nyosha mkono kama unataka kuwa mfanyabiashara. Kwenye mkesha ambao ni mkesha ulianzia kwenye madarasa. Nilivonyosha mkono na wengine wakanyosha, baba akamwambia yule pale Anti, nenda kalete karatasi, kila mtu aandike mahitaji yake anayoyataka. Na kila mmoja atasimama wapange mstari niombee mmoja mmoja. Anti akaleta karatasi. Mimi nilichokifanya niliandika yote niliyokuwa nayataka. Kabla hajayaombea akaniambia, wewe anza kwenda mgodini uangalie nini kipo kule. Sasa nikawaza naenda mgodini nafanyaje? Yaani nasimama nafanyaje, sielewi mambo ya mgodi. Lakini kwa sababu tayari nina faida ya madarasa ambayo ya kwamba tuwasikilize manabii wake, mimi nikaamua kwenda. Kwa sababu hata Ibrahimu wakati anatoka kuambiwa nenda sehemu fulani utakuta kitu fulani, aliambiwa nenda. Kwa hiyo na mimi nikaamua kwenda. Kwa hiyo yote nisingekuwa na imani ya kwenda kama sina madarasa. Madarasa ni ya muhimu sana. Madarasa yatakupa kujua neno la Mungu linasemaje kinyume na kanuni za wanadamu. Kwa hiyo nikaamua kwenda mgodini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikarudi. Nikamwambia Mungu,
katika haya niliyoyaona. Nilikuwa naandika nikiwa na ufunuo wa Habakuki ya kwamba ni lazima uandike njozi. Nilipata wapi hayo? Kwenye madarasa. Kwa hiyo nilikuwa naenda na kalamu yangu na notebook, nikizunguka nikiona jambo najitenga, naenda kuandika nilichokiona. Baada ya hapo nikarudi nacho madhabahuni siku ya 3. Baada ya kufanya survey ambacho sijui ninacho survey. Ila naamini kwa sababu nimefika ninaweza kufanikiwa huko. Na haya yote nilikuwa nayapata kwenye madarasa ya kwamba huwezi kuwapeleka watu sehemu ambako hujafika. Joshua aliwapeleka wale wana wa Israeli Kanani kwa sababu alifika kuipeleleza nchi. Musa aliwatoa kwa Farao kwa sababu aliwahi kuishi kwa Farao. Esther aliwakomboa Wayahudi kwa sababu aliwahi kukaa kwa Asuelo. Kwa hiyo kitendo cha kufika mimi kilinipa imani kwamba nimefika, nimeona. Sasa yanayofuata ni wewe mwenyewe umesema nikuulize kwa habari za mambo yajayo. Lakini hilo neno lote nilitoa wapi? Kwenye madarasa. Aya madarasa watumishi wa Mungu wanayoyaweka. Wewe hata kama mko 3, Mungu hataki wengi. Kaeni hivyo hivyo 3 wanatosha. Hakikisha mnahudhuria madarasa. Madarasa yanalipa. Neno la Jumapili ni la wote. Lakini wale wachache ambao wanatengwa kwa ajili ya kusudi maalum huwa hawaendi kwenye wote. Ndio maana hata Yesu alikuwa na kanuni ya kujitenga. Zile siku zimetengwa za katikati kwa ajili ya watu wachache ambao wanataka kumtafuta Mungu kwa bidii. Aidha umetoka kazini umechoka lakini unaunganisha darasani, au umetoka kazini umechelewa lakini unakuja kwenye mkesha binafsi, unabadilisha nguo yako hapa, unaenda kazini asubuhi. Yaani unahakikisha umejidhabihu mpaka Mungu mwenyewe anaona kabisa mwanangu ana haja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kwenda mgodini nikaangalia, nikaomba, nikaendelea kumshirikisha Mungu. Kuna kakaangu mmoja hapa anaitwa Papianus. Popote ulipo, kama bado upo usimame, nilikuona jana. Yule pale. Nikaja na wazo la kuuza mifuko ya kilo 25 mgodini, inapakiliwa mawe. Yule ndo alikuwa ananisaidia kubeba ile mifuko, yule pale. Huyu ukimuona atakwambia vizuri habari zangu. Mimi huenda labda nikaluka, lakini huyu anaweza kukwambia kwa kutulia. Kuna anti, kuna huyu. Mungu akitaka ukuinua na mashahidi wanakuwepo. Kwa hiyo usiogope aibu. Tulia hivyo hivyo ili wawepo watu watakaosema vizuri kuhusu wewe. Huyu hapa ndo alikuwa ananisaidia kubeba mifuko. Nazungusha, namwambia Papianus, sasa tumeshoka, tutenge sehemu kule tukakae. Tunakaa tunasubiri watu wanauza, wanaturudishia. Niliona watu wanatoa mawe na wanayapakia kwenye mifuko. Nikawaza hii mifuko hao watu wanaitoa wapi? Nikaenda soko kuu la Kahama, nikauliza. Nikakuta mfuko mmoja ni shilingi 250, lakini mgodini unauzwa 400. Nikaona kuna shilingi 150, nikipiga nauli ya bajaji ni shilingi 2000, kwenda na kurudi 4000. Nikileta mifuko 1000 nitakuwa na faida kiasi gani? Nikaona kumbe faida ipo, hela ya kila siku. Nikaanza kupeleka mifuko. Lakini huku na wahubiria watu. Kwa hiyo nikipata watu na walipia tena nauli na waleta kwa Mungu. Na walipia kwenye zile hela zangu. Usiku naangalia nifanye kazi gani ili niongeze kipato. Kwa sababu usiku na wenyewe ni muda wa kufanya kazi. Nikawa nachoma mandazi usiku. Kwa hiyo nikienda kanisani naenda na mandazi, nikienda mgodini naenda na mifuko, lakini kuna watu na walipia nauli. Huku namwambia Mungu, ukinipa hela nitanunua gari ili watu wako wao wanakuja kanisani na usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ni mtu anayenijua vizuri. Anti alikuwepo siku naokoka, siku naanza biashara, kaka Papianus alikuwepo. Kwa hiyo safari yangu ya biashara ikaanzia hapo. Lakini ningejiangalia nilivyo, nikajiangalia labda na thamani niliyokuwa nayo, nisingeweza kuuza ile mifuko. Lakini kwa sababu na ulijua neno la Mungu ya kwamba nisidhalau mambo madogo, nikasema naanzia hapo hapo. Lakini nikawa nikiwasikiliza watumishi wa Mungu. Anasema wewe ni mlokole, unasema ya kwamba huwezi kufanikiwa. Sijui mizimu ya kwenu, kuvunja laana za wapi? Nani alivunja laana za Mo?
Nikajua kumbe Mo anauza pipi za 200. Ila mimi mlokole nasubiri Mungu anipe mtaji. Nikasema nauza hii mifuko ya 250. Na mifuko ya 250 ni rahisi kila mtu kununua. Kwa hiyo nikaanzia hapo kwenye mwanzo mdogo mdogo, lakini nikaangalia kuna siku ambazo nakuwa nimekaa nyumbani. Baada ya kumpata yule pale ananisaidia, nikishapeleka mfuko tukasambaza, anabaki jioni anadai hela, usiku nakanda mandazi. Je, jioni nifanye nini? Nilikuwa na eneo pale nyumbani nalifagia mara kwa mara mpaka linanichosha kufagia. Nikaamua kulipanda mapapai 50. Nikaacha barabara tu katikati hivi ya kuingia. Nikapanda huku mapapai na huku mapapai. Nikamwambia Mungu, siwezi kukosa cha kutolea. Watu si wanakula matunda. Nitahakikisha nimepata sadaka ya kukutolea nzuri. Hakuna kitu kilikuwa kinaniuma kama kutoa shilingi 5,000. Na sijui kwa nini ile rangi ya ile fedha ilikuwa nikitoa nachukia sana. Nilikuwa sipendi kutoa shilingi 5,000. Kuna siku pastor alisema kila mmoja atoe Isaka wake aliyenaye, nilikuwa na 5,000. Niliweka ile sadaka sikwenda ukaa kwenye kiti. Nilipitiliza, kulikuwa na kajumba nyuma hivi anti alikokuwa anaweka vitu. Nililia, nilisikia kama nimenigwa hapa, nililia kwa sauti sana. Nikalia, nikasema Mungu hapana. Nimechoka ukutolea hii fedha, sitaki. Nililia kwa uchungu sana. Alafu baadaye ikawa inaendelea sifa, napenda kucheza. Nilivorudi sikucheza, nikakaa. Nikatulia, nikamwambia Mungu hapana. Nimechoka. 5,000. Hapana, yani nimechoka. Siwezi Mungu. Kwa nini nikutolee 5,000? Nikawa nasikitika sana, nalia kile kitendo cha kumtolea Mungu siku ile shilingi 5,000. Basi kwa hiyo nikaendelea na ile biashara, nikaongeza mapapai ili angalau nipate fungu zuri la kuwa namtolea Mungu. Nikalima yale mapapai yakastawi. Mtu mmoja akaniambia kuna mipapai huwa inakuwa dume, haizai. Hii mipapai yako umejihakikishia? Nikasema mimi halitakuwepo dume. Yule mtu alivotoka, nikapita nashika mpapai mmoja mmoja. Na uambia wewe, hui dume hapa. Nimekupanda ili uzae, na usipozaa na kukata. Unataka kuishi? Uzae. Nikawa nayambia yale mapapai ya kwamba lazima mzae. Mimi sijapanda madume hapa. Unaona? Ikaenda siku wakaniambia mapapai huwa mengine yanakuwa sio matamu. Kwa hiyo huwa yanapandiwa sukari. Kulikuwa na mzee mmoja alishafariki anaitwa Mwanailengeti. Akaniambia ungewekea sukari. Alivotoka tu nikarudi. Wewe mtu alitengeneza divai kwenye maji ya chooni, mimi nishindwe mipapai? Haiwezekani. Nikaambia nyie mapapai na ushika mmoja mmoja, hautakuwa mgonjwa na utaweka mapapai makubwa, matamu na mazuri. Nikashika kila mpapai, yote mipapai 50. Ile mipapai ilistawi sana. Nimetoa hizo sadaka, anti ni shahidi. Pastor Deo aliyekuwepo hapa, Pastor Deo Gratias Ngwale ni shahidi. Ndiye alikuwa mchungaji wa ABC kipindi hicho Kahama. Nilitoa yale mapapai, yalikuwa ni makubwa. Ninabeba mapapai yangu kwenye beseni. Naleta hela ninayoipata kule faida mgodini, naleta watu kanisani, na fedha ninayoitoa kwenye mandazi nawaambia wale. Sasa nikaanza kupeleka na kwenye maduka. Na waomba wenye maduka, nikileta mimi utanipa mchele, ukiniuzia nachukua mchele, sabuni, mafuta, sijui nini. Na kwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanza kuweka mandazi kwenye maduka yao. Mimi ninachofanya, mandazi yanahudumia familia chakula. Mgodini napata nauli ya kupeleka watu kanisani. Mapapai napata sadaka ya kutoa mimi sasa binafsi mkononi. Nikamwambia sasa Mungu, kinachofuata hapa, wanangu wanatakiwa kwenda shule. Na wanangu lazima wasome shule nzuri, kwa sababu mimi shetani alinifanyia ukatili nikaishia njiani. Nikamwambia Mungu, watoto wangu lazima wasome shule nzuri. Nilikuwa sijajua ya kwamba umesema tusiache elimu. Mimi naamini neno lako sikulipinga, ila shetani alinipofusha akili zangu nikaachia elimu njiani. Sasa kwa sababu nimeijua kweli na kweli imeniweka huru, nataka wanangu wasome. Watoto wangu baba hao akafariki. Nikasema Mungu aliyekufa ni huyu. Wanangu wanaenda shule. Kwa sababu wewe bado ni baba. Wanangu wanaenda, yani shetani huna uliponigusa wala kunikomesha.
Mwanangu nikawa nimekosa ada. Wa kwanza akarudi akaenda nyumbani akakaa, wa pili akakaa nyumbani miezi mitatu. Nikasemaje? Kwa sababu nimekaa kwenye madarasa, nina uhakika ya kwamba mshale unaovutwa nyuma sana ndio unaenda spidi ndefu sana. Shetani, najua kila changamoto ina utukufu, na kwambie nikivuka kwenye hii, ujue mimi sio wako tena, na nikivuka ni utukufu mkubwa, sio utukufu wa kawaida. Yaani nakuhakikishia, kaza kamba zako sana, ila kamba zangu zikiangukia mahali pema utakipata cha mtema kuni. Na uhakika ninao ya kwamba kamba zangu zitaangukia mahali pema. Wewe kaza zako sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu, au uachie mapema niende. Kwa sababu Farao anavyokung'ang'ania mapigo ndivyo yanazidi, lakini kadiri wanavyoteseka ndivyo wanavyoongezeka. Basi baada ya muda, nina kaela kangu nimekaweka akiba nianze kulipa ada sasa ya mtoto mmoja arudi shule, yule wa kwanza, kwa sababu babake alifariki yuko darasa la 4. Askofu akasema nataka kwenda Dar es Salaam, nahitaji nauli ya ndege for first time. Sijawahi kupanda ndege, nataka kupanda ndege. Nauli ilikuwa ni 300 hiyo hiyo. Nikakauka, nikaangalia chini. Kwenye madarasa haikuwa Jumapili. Huenda ingekuwa Jumapili na matajiri wangekuwepo. Matajiri si wanakujaga Jumapili. Sasa wale ambao wanashauku na Mungu wanakujaga siku zote, kwa sababu wanamhitaji Mungu, hawako busy. Sasa nikasema kwa nini asingetoa ili tangazo Jumapili? Watu wengi hata wakachanga zikatosha. Hapo tuko wachache, tukitazamana hivi wote tunaonana. Akasema nahitaji 300 kwa ajili ya ndege. Mwenye nayo kanisa, si mmenielewa? Hapo baba anafundisha madarasa huko, alikuwa amemaliza mwishoni yuko anabonyeza simu, anasema ngoja nitafute tiketi hapa 300. Alafu sijui ni kitu gani kilikuwa kimenituma kwenda na ile hela kanisani. Yaani sijui ni kitu gani kilinituma kwenda mimi na ile hela kanisani. Nikasikia kama ile hela inakunjuka yenyewe ya kwamba nitoe. Nikasema si kweli wewe. Hii hela mimi mtoto amekaa nyumbani. Basi baada ya muda kaambia baba hii hapa. Lakini nikawaza, hivi mwanangu ataenda shule lini? Hapo nimeshaitoa, lakini nikajiuliza, sauti ikaniambiaje? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo kuliko tuyaombayo, kuliko tuyawazayo. Nikasema kweli. Akasema kwani hukuona lile neno wa Efeso 3:20? Ulijui maana yake? Wewe umeomba ada. Kama ungekuwa nayo yako singeniomba. Lakini mimi naweza kufanya makubwa kuliko hayo uliyoyaomba. Basi siku hiyo nimetoka hapo, mama yangu mdogo, nafikiri atakuwa na yeye hapa ni shahidi. Mama yake Phineas. Mama yake Phineas yuko humu ndani. Yule kule nilikuwa naye hicho kipindi cha mpito. Nikamwambia mama mdogo, nenda shuleni. Mama mdogo, asante, ubarikiwe hata ukikaa. Nikamwambia mama mdogo, naomba uende shuleni. Umwambie mwenye shule ya kwamba mwanangu ni la 4. Naomba anisaidie aendelee kusoma, niamini tu. Hapo naona hadi aibu. Ninatokezaje huko mbele za watu, mtaji wote ndo umeenda kwenye ndege. Mama mdogo alivyoenda akamwambia kwanza mama yake yupo. Akasema yupo. Yupo kabisa mama yake Azizi. Akasema ametulia kabisa. Nikasema na mtoto aje shule. Akasema sasa mwambie aje mwenyewe. Mama mdogo akarudi na mtoto. Nikamwambia mimi naogopa, kwa sababu mtoto si walimfukuza wenyewe. Mimi naogopa. Akasema amesema umpigie sasa hivi uongee naye. Nikampigia, akaniambia natoka shule naenda Sheli. Walikuwa na Sheli. Ni mtoto wa marehemu Zeja, anaitwa Nadine. Akaniambia njoo Sheli. Njoo leo kama upo. Nikaenda, nilivofika
yeye akanilaumu kwa nini nimechelewa kupeleka mtoto shule, na wakati mtoto walimfukuza wao. Nikamwambia sikuwa na ada. Akaniambia wewe ni ndugu yangu, mlete mwanangu asome, hata kama hana mahitaji mimi nayanunua mwenyewe, na kuamini ya kwamba utapata hela na utalipa. Machozi yalinitoka kama zile movie za Kinigeria pale Sheli barabarani lami. Nikataka kupiga magoti kumshukuru, akaniambia hapana, inuka. Yani naomba niletee huyo mtoto. Kwanza mimi nilijua haupo, au nilijua mtoto umemtafutia shule nyingine, kumbe mtoto amekaa nyumbani. Lakini ni yule yule ambaye alisema sitaki mtoto ambaye hajalipiwa ada, sitaki kabisa. Na akamfukuza, akampokea yule mtoto. Akaniuliza na mdogo wake, nikasema yupo na yeye. Akaniambia niletee watoto wangu wote. Kuanzia la 4 mpaka la 7 mwanangu amesoma bila kulipiwa ada. Lakini kuna hela ya ada nilikuwa sitaki kabisa kuitoa. Na sijui nilifikaje naye kanisani, kwanza nilijilaumu. Alafu nikasikia kabisa kadri baba anavyoendelea hela kama vile inakunjuka, nitoe. Je, nisingetoa ile fedha? Lakini madarasa yanasaidia. Madarasa yanakupa kujiamini. Madarasa yanajua ya kwamba Mungu akisema mtoe Isaka, aidha anataka kuona imani yako au anataka kuona nafasi ya Isaka na nafasi yake moyoni. Baba amewaambia hapa ya kwamba alichokuwa anataka ni moyo wa Ibrahimu. Je, nafasi yake tayari ipo au tayari yupo Isaka? Nikaendelea kutafuta ile fedha, nikamaliza hapo. Yule mama kwanza akamchukua mtoto bila ada. Baadaye mimi nikaendelea na biashara, nikasema niendelee kutafuta fedha, nilipe hata kidogo kidogo. Sio nikisaidiwa na mimi watoto nimtelekezee sasa ya kwamba Mungu ametenda. Kweli ametenda, lakini nihakikisha na mimi kuna sehemu nawajibika. Nikahakikisha natafuta hela kidogo kidogo, nalipa kidogo kidogo, natoa, mpaka nikaendelea na biashara hiyo ya mgodini. Nikaanza kuleta na maturubali, nikaanza kuleta magunia, nikaanza kuchimba madini. Sasa baba mmoja akaniambia wewe lipia duara uchimbe. Nikaanza uchimbaji wa dhahabu, nikafanikiwa sana. Baadaye nikadrop. Ndio hiyo baba amesema ya kwamba uchumi unaenda dubu. Kuna sehemu unakosea. Kuna sehemu nilikosea, najua mwenyewe. Baada ya kukaa na Mungu, tulikaa tukazungumza, tukayajenga, nikajua ya kwamba wapi nilikosea. Nilipokosea ni wapi? Biashara ilifanikiwa sana. Ule muda wa ibada mimi nikawa naendelea na biashara nikiwa ibadani. Yaani hapa linakuwepo jengo, ila akili iko kule na upaleti. Meelewa hapo kina mama? Tuliacha mboga jikoni tunawaza itaungulia wakati tuko kanisani. Kwa hiyo nikawa nawaza mgodini, saizi huu muda wanakaribia kufanyaje? Kukamua dhahabu. Naangalia tu muda wote. Naona kama ibada haiishi niondoke. Na saa nyingine nikawa naomba ruhusa niondoke, naondoka, natoka ibadani. Natoka naenda, dhahabu zinakamliwa, na kweli nakuja namtolea Mungu. Vizuri tu. Sina tatizo kwenye utoaji, lakini kumbe nina tatizo kwenye heshima kati yangu na Mungu. Hiyo nayo ni changamoto. Heshima kati yako na Mungu. Mungu anataka akupe fedha, lakini anataka uheshimu nafasi yake. Ikifika muda wa kazi ni kazi, ikifika muda wa Mungu ni Mungu. Usichanganye Mungu na kazi, hata kama ni biashara na faida kiasi gani. Jifunze kusema sasa hivi niko kanisani. Mzoeze bosi wako ya kwamba huu ni muda wa ibada. Kama kazi atakupa, kama hakupi akae nayo. Kazi kwa Mungu ziko nyingi. Unaweza ukaamua tu kila siku ukahubiri watu 5. Ukamwambia Mungu nimefanya kazi yako, nimehubiri watu 5. Lakini ukawaombea wale watu wakasimama. Ukamwambia Mungu kuna watu ambao kila siku nafanya kazi ya kuwaombea, watu 5 niliowaleta wamesimama. Make uzae matunda na yakae. Sio uzae matunda ya pukutiki. Uhakikishe unawaombea mpaka wanakaa, ukisimama unacha kumuonyesha Mungu. Mimi Kahama wapo washirika na wanaendelea.
na ninahakikisha pamoja na ubize wote na waombea wale watu, kwa sababu nisipowaombea nitakosa cha kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatenga muda binafsi na Mungu. Hakikisha kabisa ya kwamba hata nikiwa ibadani siruhusiwi kupiga simu, kupokea simu, kutoka kwa ajili ya simu za biashara. Mwambie bosi wako azoee ya kwamba mimi huu ni muda wa ibada, hata kama mizigo iko bandarini. Kwani mwenye bahari nani? Akikufukuza mwambie nashukuru, lakini na hiki ni kitu ninachokiheshimu. Angalia kwa wenzetu, akiwa anasali hata ukatiza tu ni kosa. Sasa kwa nini sisi Mungu wetu tusimheshimu? Lazima tujifunze kuheshimu muda wa Mungu. Mimi nilivovuka hayo masharti, nikawa naondoka ibadani, naenda tunachenjua dhahabu, namaliza narudi, Mungu akasema wewe bado unatutumikia wawili. Nikashuka. Ndio maana baba amesema ya kwamba hapo Pastor Langula ya kwamba ukitaka afanye ile aitraki vizuri atajua ni wapi ulikosea. Pale nimetabasamu nikajua kabisa. Yaani ukiona umeshuka, wewe angalia tu kuna mahali ukuelewa. Yaani kuna mahali lazima ulipiga chenga yako na ukajua ya kwamba hili chenga Mungu hajaniona. Lakini ni kwamba Mungu anaona kila chenga. Hata kabla hujalipiga alimwambia Kaini, mbona unawaza vibaya? Mbona kuna dhambi na kuotea? Mbona hivi? Yaani kwa hiyo hata Mungu anashughulika mpaka na mawazo. Kwa hiyo Mungu akaona huyu nikija kumpeleka mbali kwa hii tabia alionayo, huenda nikampoteza kabisa. Au huenda asiniheshimu kabisa, akajua ni bidii yake ndiye mmtajirisha. Kwa hiyo akaamua kwanza nishushe, nikaanza kuuza mandazi. Mandazi ya shilingi 100. Anti ni shahidi pale. Nilishuka nikaanza kuuza mandazi na maziwa, na Pastor Langula ni shahidi. Mandazi na maziwa kutoka kwenye mamilioni. Nikarudi pale pale. Nikaanza moja sasa, nikawa natoa mawe, sipati madini. Na nikichimba sipati madini, na mwambia Pastor Langula, hapa mwamba wenzangu wanazalisha. Mimi nikitoa hauzalishi. Akawa ananiombea, akaniombea huyu baba. Yaani Mungu kwa kweli ana watumishi. Pastor Langula ni mtu mvumilivu sana. Ameniombea mno. Mpaka nikawa simwambie askofu sasa. Namwambia yeye. Kila akija mimi lazima nimuone. Kila akija kuhudumia kama lazima nimuone. Lakini baadaye nikagundua nao unaweza kuwa ni utoto. Hivi kwa nini Biblia imesema nimshirikishe mkufunzi mema? Mimi kila siku naenda kumshirikisha matatizo. Tatizo kumbe ni mimi. Tatizo sio agano langu na Mungu. Nikaamua kurudi kwenye agano langu na Mungu anasemaje. Mungu akaniambia subiri nikunoe vizuri kwa ajili ya utukufu wangu. Mbali utaenda kwa sababu nimeshakwambia nitakuzidisha, nitakuongeza na wewe utakuwa taifa. Lakini una uhakika wa kuwa tajiri na kupata yote unayoyataka, kwa sababu mbwa uzaa mbwa na DNA za mbwa, na mbuzi uzaa mbuzi na DNA za mbuzi. Wewe ni uzao wa Ibrahimu, una DNA za utajiri. Wewe ni uzao wa Isaka, ndio maana unaomba Mungu wa Isaka. Ibrahimu na Isaka na Yakobo, una DNA za utajiri, kwa sababu Isaka hata walipoishiwa kwenye ile nchi bado aliweza kufanikiwa sana kwa sababu ya zile DNA za babake Ibrahimu. Na wewe ni uzao wa Ibrahimu na unaimba kabisa baraka za Ibrahimu ni zangu. Kwa hiyo wewe nitakubariki, tulia nijilizishe utulivu wako. Kwa hiyo Mungu anapenda kujilizisha kwanza. Ndio maana baba hapo akafundisha kwamba Mungu kabla hajakupa anaangalia moyo. Ya kwamba kuna pesa inatakiwa iende kwa Pastor John. Je, nikimpa Tekla au Stella itafika? Mungu ndicho kitu anataka. Ya kwamba kuna pesa ya bili na maji inatakiwa kwenda kwa Pastor Makindi. Je, Debora nikimpa itafika?
anajiridhisha kwanza na wewe. Kwa hiyo anakupa muda wa matengenezo. Ule muda wa matengenezo ndio muda sisi tunaita changamoto, lakini ule muda si muda wa changamoto. Ni muda wa kukaa na kujua Mungu ukinipa fedha unataka ifanye nini. Na ndio maana akasema ya kwamba kwenye kila fedha kuna maelekezo. Hakuna fedha inakuja kwako tu kama kimbunga. Haipo. Yaani utanena mno mpaka utang'ata ulimi. Haipo. Kila fedha lazima iwe na maelekezo, na ni muhimu kumuuliza Mungu ya kwamba hii fedha ikija unataka nifanye nini? Au hii fedha nimeipata. Sio fedha inaingia tu, ikisha ingia umesha plani vitu vyote mpaka imeisha. Iweke kama una maelekezo, itunze, iweke fixed. Tunza ile fedha, muulize Mungu, hizi fedha zimekuja kwa sababu gani? Hizi fedha zina maelekezo gani? Au hizi fedha unataka nizifanyie wapi? Nizitoe wapi? Nifanye biashara gani? Ndio maana akakwambia kutoa mahali sahihi. Unaweza ukatoa kumbe hujatoa mahali sahihi. Ile nayo ni changamoto nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe wewe mwenyewe unajua ya kwamba natakiwa nitoe nikipata fedha, lakini niitoe wapi? Mahali sahihi pa kutoa. Lazima kila fedha inayoingia mkononi mwangu ina maelekezo. Maelekezo ni yapi? Andika. Mimi mwaka 2019 nilikuwa sina fedha, ninaomba madhabahuni siku ya 3. Nilikuwa na maombi siku 3. Siku ya pili nikasikia sauti inaniambia, unakumbuka ulivyokuja kuokoka hapa? Unakumbuka ulienda kuongozwa sala ya toba humu ndani? Nitakupa fedha utanunua ili eneo kwa ajili ya kanisa. Nikamwambia Mungu, sikumwambia, yani nikafumbua macho, hata sikusema amina. Nikasema yani kuna sauti zingine ni za kishetani zinakuja katikati ya maombi. Sasa hebu fikiria mtu nakopa mpaka unga wa kulisha watoto, alafu nasikia sauti inasema utanunua hapa, alafu eneo liko jirani. Yani hapa mkuu wa wilaya, usalama wa taifa, mganga mkuu wa wilaya, yani tumepakana hivi na usalama wa taifa. Yani unawezaje kununua hilo eneo kwanza? Shingapi? Basi akaja mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Ben. Akawa anafundisha somo la kumsikia Roho Mtakatifu. Akaniambia, wewe kuna maagizo Mungu amekupa ila unapingana naye. Ameniambia apendi. Nikamsikia, lakini nilikuwa nasikia vitu vingi, naona kama mapicha. Nikasema si kweli. Akaja Mwalimu Langula akaniambia, dada, kuna vitu Mungu anaongea na wewe lakini huamini. Nikamwambia ni kweli. Nikamsimulia. Akaniambia, sasa sio mimi, ni Mungu anasema uamini. Nikabidi niandike. Nikaanza kuandika. Baada ya miaka kadhaa kupita, ni kweli lile eneo nikaenda kulinunua milioni 175. Lakini maelekezo ya mkazo yaliyokuwa pale, wakati naandika, kulikuwa na sauti ya maelekezo ya mkazo ya kwamba eneo hili si lako wala hutokuwa na mamlaka nalo. Yani kuamua, kwa mfano ya kwamba hapo mbele nafanya hiki, yani kuamua mimi kama mimi. Akasema hutokuwa na mamlaka nalo, litakuwa ni la kanisa. Yani hata jina ile kusema ya kwamba ninunue niweke jina langu nije nilitoe, nitaenda kubadilisha. Tena ikaambiwa, yani karatasi nimeandika imefika nusu, nikaambiwa andika onyo kubwa ile. Hauruhusiwi kuwa na mamlaka kwenye ili eneo. Labda mamlaka itoke kwa askofu akwambie kufanya kitu fulani, lakini sio kujipangia leo ya kwamba nakuja nimeweka mtu hapo kwenye hicho kibanda, mwacheni afanye biashara. Marufuku. Sasa nikasema, Mungu, si nimeshakuelewa? Mbona mkazo onyo? Akaniambia kabisa, andika. Nilikuwa kwenye maombi leo siku ya pili hivi na hivi, nikaandika. Save kwenye email. Nikasave. Nikapiga picha, nikasave. Kumbe huenda ningeweza kupoteza ile notebook na nikapata hela nikasahau. Maana kile kiwanja nimekuja sikukinunua. Muda umeenda, yule mwenye kiwanja akaja kuvunja pale.
siku ya ibada, akasema nataka leo walokole wakusanyike, alafu wakisha kusanyika naenda na tingatinga kuvunja. Shangazi huyo hapo ndo shemasi mkuu wa lile kanisa. Dilianzwa pamoja naye ibada ya kwanza, lakini ni mtu amekaa na askofu muda mwingi, amempikia, amemhudumia, amefua. Huyo kwenye waanzilishi wa ABC Global wa kwanza yule pale, na binti yake anaitwa Lea. Anti akamwambia yule mama, naomba basi umsubiri baba aje, amesafiri, Pastor Ibla kuwepo. Akasema siwezi kusubiri ujinga. Baba Pastor Ibla akanipigia simu, akaniambia anti amepelekewa hadi mtu aliyenunua dokumenti ya kwamba dokumenti hizi hapa, kesho msikutane hapa. Nikamwambia naomba namba ya huyo mama. Pastor akaniambia hawezi kupokea simu. Nikamwambia nipatie. Mimi najua kabisa kuna watu wanatengwa kama Esther kwenye mambo ambayo yameshagongwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyogongwa muhuri, kuna watu Mungu amejisazia kina Danieli ya kwamba huu muhuri wa mfalme haufutiki, utafutika. Nikapewa ile namba ya yule mama. Baba akanipigia Pastor Ibla. Akasema Pastor Lem, usimpigie yule mama. Bora ujaribu, baba ana hekima, mama ana matusi. Nikamwambia huyo, wewe nipatie namba, kaa utulie. Uone ya kwamba Mungu amekuwekea watu wako. Yaani Daudi ana jeshi nyuma linalosema kuliko afe Daudi taa izimike, sisi tupo. Wewe nipe namba. Mimi Mungu amenipa kinywa cha kunegotiate. Mimi si mfanya biashara. Wewe nipatie namba, wewe baki unahubiri. Akanipatia namba. Yule mama dakika 2 aliniambia nimebadilisha maamuzi. Unaniwekea shilingi ngapi? Nikamwambia nakuwekea shilingi milioni 100 sasa hivi. Akaniambia walokole mna hela? Nikamwambia wewe usiulize zimetoka wapi. Wewe sema saa hizi, na kama uamini nitumie account. Akaniambia mimi siamini, natuma account. Nikamwambia na ikiingia naomba huo mkataba ubadilishwe mara moja. Akaniambia nakwambia hakuna mlokole wa kufanya hivyo. Nikamwambia unabadili ubadili. Mimi nataka sasa. Akaanza kama ni vuta nikuvuti. Akaniambia najua wewe ni wakala wa Mungu, mimi ni wakala wa shetani. Acha nikupatie. Alinijibu hivyo hivyo. Anti anajua matusi ya yule mama vizuri. Yule mama akanitumia ile namba. Dakika 1 nilienda Mlimani City, nilimfanyia transfer yake. Yule mama akasema kweli nimeona fedha. Leo shetani ameanguka chini. Akasema nilishinikizwa sana niwatoe hapo, mnapiga kelele. Nilishinikizwa muondoke muda mrefu, mkawa mtaki kuondoka. Kumbe Mungu ameandaa hii fedha. Akasema inayobaki. Nikamwambia baada ya mwezi mmoja. Mwezi mbona mwingi? Natakiwa niwarudishie watu fedha yao. Nikasema mama, walikuwa hawajakupa fedha yote. Kwenye mkataba nimesoma, japo umeandika Kiingereza, ila umesema hivi ukimaliza kubomoa ukatutoa ndipo unamaliziwa fedha. Alikuwa ameshalipwa advance ya kwamba tukisha bomolewa tukatoka, anamaliziwa iliyobaki. Nikasema sasa mimi nimekupa ile waliokupa, na mimi ndani ya mwezi nakupatia fedha inayobaki. Akaniambia aisee, umenitisha. Acha niamini hivyo hivyo. Nikampigia baba nikamwambia tayari. Akaniambia Pastor Lemi kweli? Nikamwambia nakutumia slip. Nikamtumia. Akaniambia ni kweli? Akaniambia yani alipumua. Akasema nimeamini. Mungu amejisazia watu. Wapo kina Esther kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Na huenda Esther saa nyingine ni wewe. Na huenda Mungu anataka akutumie wewe. Basi nikaweza kutoa hela ya kile kiwanja, ambapo ni lile eneo nililookokea, pale nilipoongozwa sala ya toba, pale nilipokuwa nakuja na mawe na shuhudia. Lakini ashukuriwe Mungu, nikaendelea kwenye biashara ya madini mpaka nikapata tuzo ya mwanamke bora sekta ya madini. Sikurudi tena na mawe madhabahuni, nikarudi na tuzo. Lakini ikaenda nikapata tuzo tena ya mlipaji bora wa kodi. Kwa hiyo nikarudi tena kwenye madhabahu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kulipa kodi. Kodi ni ya muhimu. Mmefundishwa kuhusu kodi na faida za kodi, lakini na ufalme wa Mungu na kodi zake kama zaka, dhabihu na hivyo. Sasa uangalie usipotoa kodi kuna SGR zitakuwepo.
kuna barabara nzuri hazitakuwepo. Na katika ufalme wa Mungu hivyo hivyo. Hakikisha unashiriki chochote. Usiposhiriki, kuna maendeleo ya kanisa hayataenda. Kuna maendeleo ya kanisa yanatakiwa fedha yako mfukoni utoe. Lakini mwaka uliofuata, kama mnaona hiyo certificate, nikaenda kupewa South Africa kama mwanamke bora Afrika kwenye sekta ya madini. Nikapewa na tuzo, nikapewa na madini ya amazisti ambayo ni madini yameandikwa kwenye Kutoka, walikuwa wanaenda nayo wafalme kuomba kwa ajili ya mamlaka na kuombea watu. Wao wakanipa yale madini kama unabii wa mwanamke Afrika kwa ajili ya utawala. Wakanipatia hizo amazisti. Tuzo hii hapa. Kwa hiyo hii nilipewa South Africa, Cape Town, Indaba kwa ajili ya kufanya vizuri na kuwa mfanyabiashara mzuri, kama mmeiona imeandikwa kwenye sekta ya madini. Lakini yote haya hayakuja hivi hivi. Nimewaambia wokovu ni wa wote. Moja, nilianza na kuokoka. 2, nikaanza madarasa. Madarasa yakanipa somo na kujitambua mimi ni nani. Yakanipa kujua nikikutana na changamoto nivukeje. Maana bila kujua kanuni huvuki, utazama. Lakini ukijua kanuni ya kwamba haya ni maji ya mto yanaenda hivi, na wewe hautavuka hivi kwa ukatiza, utaenda hivi kwa kanuni kama maji ya mto, alafu utaenda utavukia kule. Uwezi maji ya mto yanatiririka unavuka hivi, atakusomba. Utajua kabisa ya kwamba maji ya ziwa yakija na wimbi ni kwa ajili ya kunivusha. Wale wakanda ya ziwa wanajua, lakini hata wa bahari wanajua ya kwamba kina kikiwa kirefu hapa maji yametulia, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitakacho kuokoa ni kanuni. Kanuni hizi unazipata wapi? Kwenye madarasa. Usiache madarasa hata siku moja. Lakini sio kwamba usiache madarasa tu. Usiache kufanyia kazi kile unachofundishwa. Chagua unachotaka kuwa. Hakikisha unajifunza kwenye hicho. Kwenye hicho zama sana mpaka uhakikishe umekuwa bora kwenye hicho. Na inawezekana kabisa kuwa bora kwenye chochote unachokitaka, kwa sababu Mungu anataka mwakilishi kwenye kila eneo. Unaona, Pastor Langula ni mwalimu, Pastor Makindi ni mchungaji, lakini pia ni mwombaji kama baba Pastor Maenge. Unaona saizi anaomba kama yeye kabisa, kwa sababu ameamua kufuata kule ambako anataka kuelekea. Kwa hiyo kila mmoja uamue kufanya kile unachotaka kuwa, na ufanye kwa bidii, na utafute neno linalohusu hicho kitu. Uhakikishe unaenda nacho, sio ufike useme nilienda pale alafu wakaniangalia vibaya mimi nikaahirisha. Yesu alitemewa mate, kuangaliwa vibaya ndo wailishi. Alivumilia aibu. Nilienda pale hawakunijali nikaamua niache. Hakuna sehemu ambapo hutokutana mlima. Kila sehemu kuna mlima. Je, mlima umeuonaje? Umeuona kama mlima au umeuona kama fursa? Kila sehemu kuna changamoto. Je, changamoto umeionaje? Umeiona changamoto kama darasa au umeiona changamoto kama changamoto? Kadiri utakavyoona nafsini ndivyo utakavyokuwa. Lakini kila jaribu ulilonalo, mimi nataka ukwambia ya kwamba hilo jaribu unaweza kuligeuza likawa utukufu. Inawezekana kabisa. Yaani haijalishi ni jaribu gani, ni la rangi gani. Mimi unayeongea na wewe nimeshawahi kupata matukio mfululizo mpaka nikawa nasema sasa haya matatizo yanachokitaka yanataka niongee, lakini kuanzia sasa nimejifunza sitaongea. Kwa sababu nikiongea nazidi kumpa shetani nafasi, nazidi kumtengenezea shetani nafasi ya kunidhuru. Kwa hiyo nikaamua kukaa kimya katikati ya matatizo, lakini kutafuta ahadi za Mungu katikati ya matatizo. Kwenye kila changamoto hakikisha unatafuta ahadi ya Mungu. Umeenda biashara hauuzi, jirani yako anauza sana. Ile ni kwamba wewe Mungu hajakupeleka pale ili uwe mtazamaji. Ni kwamba Mungu anakuonyesha ya kwamba wateja wapo. Ni wewe kufanya mahusiano na mimi Mungu mwenye vyote.
Ni swala la kujua ya kwamba Mungu huyu kwa nini anapata wateja mimi sipati wateja. Lazima ipo sababu. Haiwezekani Mungu akakupeleka jirani auze wewe usiuze. Mungu kuna namna anataka umuombe, kuna namna anataka umkaribie, au kuna namna anataka usikie sauti yake kwenye hilo eneo, ili aweze kuhamisha wale wateja na kuwaleta. Kwa sababu akiwaleta wale wateja bila wewe kusikia anachotaka, utapata pesa, utaishia wigi la milioni. Na wakati kuna kalo pale nje lilitakiwa kuhamishwa, au unataka ushindane, kuna Vanguard umeiona ya silver mwenzio kanunua, Mungu anataka ile fedha labda ije iende kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwenye kila kitu unasikia sauti ya Mungu. Kwenye kila unachokifanya, kwenye kila unachokipitia, hakikisha unamtafuta Mungu kwenye hilo eneo. Atakuonekania na utakuwa mwakilishi wake mzuri. Kitu cha kusema ni kwamba Mungu, nataka niwe mwakilishi wako kwenye hili eneo. Na kama hujanipanga nikuwakilishe hapa, basi nipeleke kwenye kusudi ambalo unataka nikuwakilishe. Kwa sababu mtumishi wako ameniambia unataka mwakilishi kila eneo. Mimi namwakilisha sekta ya madini, kodi ya nchi nalipa, zaka nalipa, japokuwa mwezi wa 3 sijalipa. Baba hapa amesema nikafanya hivi mkono, nilikuwa nimeshusha hivi nikafanya hivi mwezi wa 3. Kwa hiyo jitahidi unakuwa mwaminifu katika zaka. Yaani hata kama ni mvivu wa kupiga hesabu, bora uiweke kabisa kabisa kwenye M-Pesa, uitume iende itoke kwenye mahesabu yako. Lakini kitu kingine, hakikisha unajipangia sadaka zako ndogo ndogo. Unaweza ukaamua, kwa mfano kama saizi Pastor Makindi amepanga, au Pastor John au Pastor Mzunda na mwingine yoyote, ukaamua ya kwamba mimi nitalipa bili yake ya maji kila mwezi. Mimi nilikuwa nalipa bili kwa Pastor Langula, sijui ni shingapi, ila nilijiwekeaga malengo 50,000 kila mwezi. Natuma ile hela, bili ya umeme. Nikaongeza tena laki, bili ya maji na umeme. Nataka nini? Nataka maji, kwa sababu maji yana tafsiri nyingi. Nataka umeme ni nuru. Kwa hiyo natoa kimafunuo, hiyo ni siri yangu, siwezi kuisema hapa. Lakini najua nimemhudumia mtumishi wa nani? Wa Mungu na familia yake. Kwa hiyo Mungu anahudumia na mimi familia yangu. Kama nilivyotoa ile 300,000, mwanangu nafikiri wengi mnajua, mpaka sasa anasomea urubani na mwezi wa 6 atapata leseni. Ambapo tayari mpaka saa hizi ameshaanza kuflight, ameshafikisha masaa 40. Ila sema hawakumpatia leseni kwa sababu ya miaka, alikuwa bado na miaka 14. Kwa hiyo akasema afunge 16 ndio wampatie PPL ya kwanza. Kwa hiyo saa hizi anasomea degree zingine ambazo angekuja kuzisoma baadaye. Unaona? Lakini kuna 300,000 nilitoa kwa maumivu makubwa, kama mnakumbuka ile historia ya 300,000 kujikuta nayo kanisani. Kwa hiyo hakikisha kila kitu unachokifanya jiwekee malengo ya kwamba kama ni Pastor Jordan, basi nitahakikisha namtumia voucher za YouTube angalau shilingi 10,000 kila wiki, au 5,000 kila wiki, au 2,000, hata kama ni 500 itoe, kama ndio unayo na una uhakika. Sio unatengeneza nywele alafu unakuja unasema mchungaji sina sadaka. Haitawezekana kabisa. Au umevaa vizuri, umependeza, au piga hesabu ya hela unayoiweka kwenye voucher kwa wiki, alafu uangalie na sadaka unayotoa kwa wiki. Ukikuta vinawiana, basi hakikisha sadaka kiwango kipande, voucher ipungue. Kwa sababu Mungu anaweza kuambia watu wakakumbuka, wakakupigia wenyewe. Sio lazima uwatafute. Wanaweza wenyewe wakaanza kuwa Pastor Debora upo, nimekukumbuka. Kuliko kuweka voucher unampigia kila mtu. Fanya zile hela ziwe za sadaka, afu Mungu wenyewe atawakumbusha. Si unajua kabisa Esther aliomba huku, mfalme akakumbuka. Hivi yule mtu nimemfanyia nini? Mfalme usiku halali, amekumbuka nani alimfanyia nini? Kwa Mungu anaweza kuwakumbusha watu kutafuta mwenyewe. Punguza voucher. Punguza kuingia mtandaoni, kuwa hadimu kidogo. Mimi huwezi kunikuta Facebook sijui wapi. Sio biashara yangu. Mimi biashara yangu naijua ni kupata fedha na kufanya ajenda za ufalme wa Mungu. Mimi nafikiri ushuhuda wangu kwa leo umeishia hapo. Ninawashukuru sana. Lakini pia kwa sababu
sababu hii retreat nilikuwa najua nitamkuta babangu Pastor Ibrahimu Hamas. Nilikuwa ninatamani nimkabidhi gari. Watu wakaama, mbona hamsimami? Kumbe mko wengi. Basi Pastor Ibra nitatoa gari yake, ni Toyota Alphard kwa sababu ya familia. Plate number mpya kabisa, namba hii. Na hiyo itakuwa zawadi yake ya utumishi na ufuasi ulio hai. Kwa sababu amekuwa mtoto mwaminifu wa baba. Lakini si baba yetu Dickson, bali baba wa mbinguni. Kazi ya utumishi ni kazi kweli kweli. Lakini amekaza kumpenda Mungu, amekaza kufuata imani ya jaiacha, lakini vile vile hajatukatia tamaa sisi wenyewe. Saa nyingine anatangaza mkesha, sisi tumekaa tunalala, yeye anaendelea huku tunasinzia. Paka anatuambia hebu inuka, muinuke, simama. Shemasi, anti kusanya viti. Tunaamua mkesha wa kijeshi, tumesimama. Lakini yote hiyo alikuwa anatengeneza watu ambao Mungu anataka awatumie kwa ajili ya kesho kubwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi nikitembea na gari ambalo ni zuri na hela nyingine nimeweka, afu kuna mtumishi wake anatembea kwa pikipiki kila siku. Nyie watu wa ABC Kinzudi na kwingine, Mungu akiwabariki mkumbuke na aliyekulisha. Hakikisheni mnakumbuka hilo, msisahau. Na ikibidi muandike kabisa, kwa sababu huwa pesa ikiongezeka na majukumu yanaongezeka. Pesa ikiongezeka na mahitaji yanaongezeka. Leo hii unaweza kuvaa nguo ya 500 ukalizika, lakini pesa ikiongezeka huwa na nguo unataka ubadilishe automatic. Yaani inakuja yenyewe. Pesa ina nguvu. Pesa ina nguvu. Sawa. Naona na mtumishi wa Mungu ameweka neno kabisa. Pesa ina nguvu. Kwa hiyo hakikisha hivi vitu unaviandika. Ya kwamba Mungu ukinipa fedha nitafanya hiki na hiki. Lakini usiweke nadhiri ambayo huwezi kuitimiza. Na ikibidi usiweke kabisa. Mimi sijawahi kumwahidi. Sijawahi kumwambia pastor kuna siku nikipata hela nitakununulia gari, staki, kwa sababu nilisoma nikaona kuna neno linasema ukiweka ahadi uiondoe, usipoiondoa wewe ni mpumbavu. Si ndio hivyo baba? Wewe ni mpumbavu. Kwa hiyo usije kwenda ukasema wamesema niweke kabisa ukajaza daftari ya ahadi. Biblia inasema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Usiweke, ila moyoni mwako wewe mwenyewe mwambie Mungu nataka unibariki, na ukinibariki naomba nipate maelekezo kwenye ile fedha. Akupe maelekezo mwenyewe, utasikia kabisa ya kwamba hii lenji mpe fulani. Hii mpe fulani. Hii na hii iache hivi. Hii na hii iache hivi. Na saa nyingine ukabaki na gari hata ambayo sio kiwango. Usiumie. Mimi nilinunua kile kiwanja milioni 175. Sijawahi kununua kiwanja cha kwangu mwenyewe cha hela hizo. Huwa naishiaga vya milioni 35, 25, vingapi na viwanja zaidi ya 50. Lakini sijawahi kununua kiwanja cha 100. Hapana, 100 si bora niombe kabisa itokee na Meli na Anania hapo aje na kiwango ninachotaka. Lakini hii ya Mungu nilisema sitaki kuweka mistari mingi kushindana na wewe. Wewe mwenyewe utakavotaka mapenzi yako yatimizwe. Lakini ingekuwa ni mimi, ningemwambia Mungu, si unajua kiwango alichokuwa nacho Yeremia na Meli akaja na hicho. Mimi sasa nimepanga hiki. Na huwa napanga na vinapangika na wananiuzia, na kila ninakonunua na jirani ananiuzia paka na mitaa yangu. Ukifika tu ukisema kwa mama Azizi unapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakikisha fedha unayoipata
unajiwekea kabisa ya kwamba nitamuuliza Mungu. Ikiingia haujui ya kwamba ufanye nini. Maana unaweza kuomba milioni 500 zikaja B1. Iache fixed. Iache benki. Kaa kwanza na Mungu, mwambie mimi ni mwakilishi wako. Hizi fedha ni za nini? Hizi fedha ziende wapi? Ni kwa ajili ya kazi gani? Yaani usione kila fedha iliyoingia ni tena nilikuwa sijaenda kabisa saluni, acha nifumue, ndio unaanza na hapo hapo. Tena nilikuwa sijashona sare ya kanisa, ngoja kwanza nimpigie kabisa tekila nimuulize kile kitambaa kama bado kipo Kariakoo. Wewe jipe muda. Jisikilize kwanza, muulize mwenye hela ya kwamba hizi hela ni za kazi gani. Tulia, jitulize kabisa na hela za watu, hizo sio zako. Kuna muda una hela sio zako, ni hela za watu. Mungu amezipitisha mikononi mwako ziende sehemu husika. Uenda baba Pastor Ibra alikuwa anaenda redioni na pikipiki, anasema Mungu ukinipa gari jina lako litaheshimika. Hela zinakuja, nasema alafu pale nyumbani baba amekufa, hatujajenga gorofa, acha nikabomoe niweke gorofa. Hakikisha unajua hizi hela ni za nini na zinaenda wapi. Lakini usiahidi kabisa bila, usijiwekee nadhiri, usiahidi kama huwezi kutimiza. Tulia, hela ikija Mungu anaongea kila dakika, atakupa maelekezo. Kwa hiyo gari la Pastor Ibra kesho nitamuomba katibu na Baba G na Mr. Mrema wataenda showroom waangalie Toyota Vanguard. Toyota wapi? Alphard. Vanguard mbona nimeipenda sana, au kuna mtu anaomba Vanguard? Hamna. Haijajibiwa. Kwa hiyo utaiangalia hiyo gari Alphard kwa ajili ya familia, ni nzuri kabisa na ina utulivu. Gari nzuri. Sio mchungaji tupishane naye garage, sio utukufu wa Mungu. Gari nzuri kabisa, isi nzuri. Akipanda baba yangu aseme haleluya. Asanteni. Ongeza makofi kwa Yesu. Kabla hujatoka mtumishi wa Mungu, naomba usubiri kidogo. Baba yetu alitufundisha inapotokea mtu mkuu anaambukiza ukuu kwa watu. Ninaomba tusimame. Nione mikono ya watu ambao wanataka mtumishi wa Mungu atamke neno kwa ajili yake tu. Basi ndio maana sijawaita, maana karibu wote. Kwa mtumishi wa Mungu naomba tu tunyoshe mikono. Mwambie tu Bwana na wewe anapoomba akupe ile neema iliyomfunika, ule moyo unyenyekevu, uvumilivu, lakini pia macho ya kuona na kuchukua hatua kwenye fursa. Akuambukize, akutamkie kwa dakika 5 tu. Mungu akuambukize hiyo tabia, na wewe ukitoka hapa uwe kama yeye. Karibu mtumishi wa Mungu, tamka neno kwa ajili ya watu wa Mungu. Ukiona una sadaka ambayo unaweza kutoa kwa ajili hiyo, utaruhusiwa kumletea ya kwake mwenyewe. Sadaka inanena, usije ukafikiri kwamba yeye anazo, ustahili kutoa sadaka ukitaka baada ya maombi yake. Karibu mtumishi. Tuombe. Baba, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku nzuri kabisa ya Pasaka ambayo umenipa kibali cha kusimama mbele ya ndugu zangu wengi katika wewe ambao wamekuja kukusanyika na kutaka kusikia kutoka kwako kwa habari ya utajiri na heshima. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Naamini kazi yako ya msalaba haikufanyika bure, wala mateso yako na aibu haikuwa ya bure. Ilikuwa ni kwa ajili yetu, ili utukomboe kutoka kwenye changamoto ya umaskini na utufanye matajiri tutakao kuwakilisha vema katika nchi, katika dunia na katika sehemu mbalimbali, kama ilivyokuwa baba yetu Ibrahimu alivyokuwakilisha vema. Basi nakusii Bwana, uliyenisaidia mimi, rehema zako na fadhili zako zikawa nyingi kwangu, ukanihurumia, ukanitoa kwenye bonde la umaskini na kunisimamisha kwenye mwamba wako. Umsimamishe ndugu yangu mwanamke, ndugu yangu mwanaume, ndugu yangu kijana na mtoto mwenye shauku ya kukutumikia kwa mali utakazompa. Umpe kuinuka, umpe kusimama, umpe kushinda, umpe kusikia sauti yako hata katika nyakati atakazozipitia. Sauti yako izidi sauti ya adui, asimsikilize adui kuliko wewe. Umfungue masikio yake, umpe kukupenda wewe. Kadiri mali zitakavyozidi ndivyo azidi kukupenda zaidi. Asipende mali kuliko atakavyokupenda wewe. Bwana, hata utakapowainua wasipotee, maana baraka yako haina majuto ndani yako. Kila mmoja ambaye yuko tayari kufanikiwa na kukutumikia,
kufanikiwa na kusaidia ndugu zake, kusaidia kanisa, jamaa na jamii nzima kwa ujumla. Mungu ninaomba umbariki, maana umesema ulipokuwa uchi ulitakiwa wakuvishe, lakini ukasema ya kwamba ulipokuwa na uhitaji ulitakiwa wakusaidie, lakini ukasema atakayemkopesha maskini, atakayemsaidia maskini ameukopesha wewe. Mungu, wakawepo wa kuwahudumia maskini, wakawepo wa kulipa ada za watoto wa wahitaji, wakawepo wa kufanya mambo makubwa kwenye hema yako, kila mmoja aliye na moyo tayari wa kupata na kukutolea. Mungu usimsahau, na kila mwenye nia ya kukutolea, Mungu utengeneze moyo wake, mpe kuviona vyote ni vya kawaida kwa ajili ya utukufu wako. Asizione mali kama ni kitu chochote, asione fedha kama ni kitu chochote, aone ya kwamba Mungu kwanza ndiye anayetoa nguvu ya kupata utajiri, lakini ndiyo mwenye mali. Wape moyo wa kutambua ya kwamba hizi fedha sio kwa ajili yao wenyewe, na kila mmoja utakayembariki awe tayari kujitoa kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya jamii na dunia yote iliyomzunguka ijue ya kwamba kuna mtu ameokoka na anafanya kazi ya Mungu. Asante kwa kuwa na kuamini ya kwamba kila mmoja utaenda kumbariki kwenye eneo lake. Wafanyabiashara wataenda kufanikiwa sana, wataisikia sauti yako wakiwa kwenye biashara, lakini hata walioajiliwa watapata fursa za kusikia kwamba katika hiyo ajira wanatakiwa kutengeneza miradi yao mikubwa zaidi ya hapo walipo. Lakini na kila mtumishi wako atajua ya kwamba inatakiwa afanikiwe sana na awe na kanisa la watu waliofanikiwa. Hivyo kila mmoja mjalie kwa kadiri atakavyokuomba. Bwana, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Asante kwa kupigwa kwako na kuaibishwa ili sisi tuheshimike, hasa kwenye eneo la fedha, kama tunavyokuamini kwenye maeneo mengine. Hata ili Bwana tunakuamini ya kwamba utatuinua kutoka chini na kutuketisha juu sana, lakini utatusaidia kufanikiwa na kukutii wewe. Asiwepo wa kufanikiwa katikati yetu akakuacha. Ni katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Yesu, asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kuna mtu mmoja anaweza akasema baba yetu alikosea kumpa Pastor